kama tumenyamaza, keki yako baba, keki yako inatupia tear gas. Keki ya keki ya 100,000. Mtu ananyeke nyeke ana. Nitakupiga. Keki ya 100,000. Kuzo anatuma polisi, anatuma polisi aina tupe tear gas. Sasa inasikia president anasema atataka kujenga nyumba. Piga hesabu ukitaka kujua wewe mpiga kwa wewe ni mjinga. Aende jenge sogoi huko. Kenya mzima. Aende jenge sogoi. Kenya mzima. Sogoi huko. Kenya mzima. Rift Valley. Ndio kuna nyumba mbaya zaidi. Hii pesa nye William Samuel anataka kuharibu kujenga nyumba Nairobi. Aende ujenge nyumba Rift Valley. Hatutaki hata. Eru ulale nje na umeshiba. Mura na kujengea nyumba, utakula nini kwa nyumba? Punguza bei ya gharama irudi chini. Kama mama yako na 99 nje amejenga nyumba takai hiyo kwa nyumba lipi? Sasa ukiona watu for example Usiku wa Manane, akona 20 years, lakini ukiangalia sura yake ni mbwa 40. Ni 40. Video yake ni mateso, hakunayo. Mateso. Hata tukisema tunaweka kwa Subaru. Wacha ukweli baki ni ukweli. Wakenya wanaumia. Mtu anakomea na kujengea nyumba. Ruto mwenye Ruto. Sawa jenga nyumba kwa tu. Ruto mwenye unajua akujengea nyumba. Bwana nitakupiga. Sawa msikia. Akujengea nyumba. Uisi free Kenya gani? Wakenya sio wajinga. Na tumenyamaza ya kutosha. Sasa leo ni Monday. Watoto wengi wajaenda shule. Hata wengine wanaokota matakataka huko. Wajaenda shule. Eh. Wengine wajalipa rent. Hakuna kitu ya kukula. Wazazi wanalia. Hakuna school fees. Ati muda anakuambia pesa yenye William Samaru anataka kupunguza, anataka kujenga nayo nyumba. Punguza bei ya gharama irudi chini. Akipunguza ya unga anaongeza ya mafuta ya petroli. Bwana nikitoka nikimaliza nitakupiga. So Wakenya sio wajinga. Na tumepimwa akili ya kutosha. Raila Amolo Odinga baba. Wanipeni. Aguambo. Subiri mwananga. Kwat. When you win. Joey. Ndiko Kenya tayo. Tinga. Uo. Jacob. Uwe. Baba ongea. Baba. Aguambo ongea. Toro. Tinga ongea. Baba. Aguambo. Sire, nitakupiga. Ama uonge kitu nataka kuongea. Ah, ongea. Ya mwisho nikimalizia. William Sebertson ni mjanja. Sasa yeye anaongeza bei za vitu ziende juu. Ikifika 2026. Yeye ni fanya biashara. Ukifika 2026 atapunguza kila kitu rudi chini. Wewe mpiga kwa wewe ni mjinga. Kama mama mboga huko, mama mboga ule hapa. Unataka maana kuka na sina gani bwana? Ukiongea hapa nitakuslap. So William Samuel Ruto na timu ya UDA tulisema kila mtu acheze kwa mlango yao. Mimi Omosh Jacaranda 1 hour nitacheza kwa mlango ya Azimio. When mtu wa UDA cheza kwa mlango ya UDA. Ana tunataka sasa tusanue uniform. Kama ni mtu Azimio mkana uniform yenu. Sisi watu Azimio tukana uniform yetu. Tukikutana tujue ni wewe ni mtu wa UDA, mimi ni mtu Azimio. Kama wewe ni mtu wa UDA andika duko yako UDA atotanunua. Na tunajua. Tunajua. Juu tumepimwa akili ya kutosha. Baba Raila Odinga. Aguambo. Siwore. Umefikia 20 years juzi. Na bado tunajua. Raila Amolo Odinga. Manu baba. Aguambo. Siwore. Atasimama president 2027 upende usipende. Kwa class 6 term 1, class 5. Upende usipende. Baba kwa debe. Baba yao kwa sababu ni baba yao. Hata Ruto alikuwa na baba ni mmoja tu peke yake hii Kenya. Hata Ruto alikuwa wewe uje maana kukana sida gani bwana. Baba ni mmoja tu peke yake. Baba ni Raila Amolo Odinga. Agomo tirengenye. Sibuor. Agomo kidi kibudi. One pay. Agomo ngama tso kuonyele. Agomo nigombo kose. Simba. Amolo. Serikali. Odinga. Huyo ndio mwanaume. Tumalie. Uje maana tapiga. Ongea kinataka kuongea. Naongea baba. Ongea kinataka kuongea. Terkeni kwa kubudi. Wewe ni mjinga.
But sasa ukiongea hapa na kupiga. So watu wa Kenya, sasa hii mafuta imepanda na mafuta inapitia Kenya. Ladies and gentlemen, Eric Omondi hapa, president of comedy Africa. Yo yo, this is Kushman Pedi wa Magenge. Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima? Subscribe kwa stories za nini 254 across all social media platforms. Hapana kuchanganya. Na uwe ndo Dori, subscribe right now. Finya sahi. Sa wewe finya.